Nina nina dear mano church maruoth nyathini excess koda dear ama jo press kanena sere fence neno teranya kesel nina chako tense donge a nane sense odogo penje deziko rite romane selen kopo longa na defense donga luwe nya kesel obedi kodamos donge wero gima melo kendo rap gima mora nimano sebe chunya samale koni indotera we apana ni kionjo tu sawa aya yani kama mimi sasa miujulikana kama Kevin Otieno Oduor. Mi sasa tena miujulikana kama mkaji wa Ugunja. Hapana sasa mabijana wa industry tunaumia kulingana na hali. Yani kuna wenye wamenichiki industry miaka mingi sana na bado sijafanikiwa. Adina ashindwa ni nini kinaendelea juu. Kama nitambui vizuri kuna wenye wananijulikana wanajua wanashatambua vizuri washanitambua kwa miaka mingi. Mimi ndio ule MCRG uwakilisha mistari kila popote nchini Nyanza sana sana. Mimi sasa nashindwa kila mara tukipambana na hii hali mara huku yani tunajaribu kungangana ili tupate tu. Yani sasa kama industry yetu roundi unaweza pata kijana na talenta yake mzuri sana na hizi kaomoka. Alafu napata tuna mabosses wetu pia yani tunawafanyia kazi na ile chapandi hiyo kinaingia hadi tunaamini leo na hii job ni job. Na bado ndio tunaambiwa atio tutulie atio si ni upcoming atuwezi nini. Lakini unapata industry moja ati upige shokani moja. Unapata ile a lot of cash yani wawezi amini. Tano unapewa nini hadi tunakufaro. Naye msela wangu pia ujulikana kama Nyakshi Mrembo. Tumengangana hadi huyo kijana pia atakwambia tu vile sasa kama ni usanii tumepiga sana UMC ma advertisement. Yani sijui ni nini ama ni Mungu atumliki bado. Sasa kama ni sisi mimi naomba tu kisha join industry yetu. Naomba tunaweka sasa vitu kama sako sako yani alafu tuna trend kwa mazimu unacheki historia ya network. Hatuwe wapi unajua na nini nani. Juu kuna wengi tumiwa rank. Mtu kama King Kaka, mtu kama EY unacheki, mtu kama Okwonko. Ni wale wame jaribu sana kuonyesha talent vile inafaa maboys mavijana hadi warembo madancers. Kuna vile inafaa tukulia hii hesabu juu hii hatuwezi buy hata supermarket. Hii sasa nikaa ni Mungu na watu wake saa. Majamana omba hata viongozi wetu watujalie hii mambo. Jumina cheki hata ile ndogo mnatupea ile ndio unasikanga tukisema ni hand to mouth. Yani hakuna vile tunaweza endelea. Sasa ile kitu ukule nini usave nini. Sami naona hata viongozi wetu watujalie hii kitu alafu si mabijana tuwe kikundi kimoja na tujulikane. Tunakuwa na zile vitu za kushare share alafu tunazifanyanga saving. Itapata at least juu saini na best yangu kanagonje kujulikana kama MC Bachelor. Yani nashanga kijana mimi nimekuwa huko jana lakini nitarudi hadi leo. Sasa nitashindwa huko kijana tumsaidiaje juni. Kwanza ni superstar. Na kuna wengi wajajua hii story wengi wao na tena ni mafans wake. Sasa mimi nilikuwa naomba tu vile hatuna uwezo hadi serikali yaingilie mambo yetu kama wasanii, ma MC, unacheki ma dancers au ma dramatists. Unacheki tunafanya mambo zingine mingi hapa Ugunja sana sana. Tumebarikiwa Ugunja. Sasa kama mimi MCRG nilikuwa nataka tu saidizi alafu tuwe kitu kimoja. Industry songe alafu Ugunja pia isibaki nyuma. Hiyo ndio yangu machache. Wanaonipenda majama, asanteni na washukuru. Sasa kuna vile wanataka hata wanisikie kwa sauti nikijaribu kidogo si ndio? Haya. Sasa weka hivi mic chini. Weka mic chini hivi itachukua sauti. Sasa bado siogopi baba. Usani basi nikwambie mistari ndio mimi hapa saa. Nianze nitupe nisitupe majama. Sasa KMSL twende hivi. Tunaanza tuna rapping juu hata tuna muda sawa. Nina nina dear mano church maruoth nyathini excess koda dear ama jo press kanena sere fence neno teranya kesel nina chako tense donge a nane sense odogo penje deziko rite romane selen kopo longa na defense donga luwe nya kesel obedi kodamos donge wero gima melo kendo rap gima mora nimano sebe chunya samale koni indotera we apana ni kionjo tu sawa. Lakini badai show mingi zitakuwa fiti sawa.
Hey, tutakuwa hivyo hadi wakina K-Flex pia watakuwa ndani ndani, wakina MC Bachelor watakuwa na to entertain. Yani tunaye ma DJ zaidi wakina Manu, wakina Felbi. Hapa naye ni kusema sawa. Serikali tafadhali angalia hii mambo tusicheseke.